Habari, naitwa Swahili Hassan Jiriwa. Karibu, hii ni JIRIWAS Tech TV. Leo tunakwenda ku unlock. Hii ni Tecno F1, tunakwenda ku skip Google Pass. Ni simple sana. Make sure kwamba unakuwa na simu mbili za Android ama smartphone, inaweza ikawa iPhone pia. Cha kufanya utakiwa uwashe wifi katika simu nyingine, uwashe hotspot kwa ajili ya kuunganisha wifi. Cha kwanza tutaklik neno start, lakini kwa juu pia kuna sehemu ya lugha, itakuchagulia lugha ambayo utapenda kutumia katika kufanya setting. Sisi tutachagua hii English in United States. Baada ya hapo utaklik neno start. Baada ya kustart itakuambia kufanya activation ya SIM card, utaklik na SIM card hapa kwa ajili ya kuendelea mbele kumaliza hii program. Na baada ya hapa, hii ni segment ambapo unaweza ukaunganisha mtandao. Kama utakuwa na line kwenye simu, unaweza ukaunganisha hiyo internet na ukaingia online. Sasa hapa tuangalie wifi ambayo inapatikana kwa wakati huu. Tutakuja tutasearch hapa. Kuna wifi mbili, tutumie hii hapa ambayo iko active, ita save na kisha ita connect. Utasubiri simu iweze kuload kidogo, japo iweze kukupa mwelekeo. Na baada ya hapo unaruhusiwa kurudi nyuma. Kwa kupitia button ya back utarudi nyuma kwenye hii simu. Kumbuka simu ambayo tuna unlock ni Tecno F1. Ukisha rudi nyuma utaklik sehemu ya emergency call. Ukisha click kwa juu kuna sehemu ya emergency pia utaiklik mara mbili. Ikisha fungua utaklik sehemu ya karamu iliyopo juu. Baada ya hapo hapa itakutokezea utakuja kuingiza contact hapa, add contact, namba ya simu ambayo utataka utumie taarifa hizo kwenda ku unlock. Hapa tutachagua namba yeyote, kwa mfano hapa tutachagua hii. Ukisha kuingiza hapa utaiklik tena ile namba uliyoingiza. Utakuja utaklik sehemu ya message kwamba mtumie message mhusika. Okay, hii ndio sehemu ya message. So cha kufanya hapa utatakiwa utype link ambayo inaweza kuingiza kwenye internet moja kwa moja, lakini sisi tutumie YouTube. Tutaandika website ya YouTube. Tutaandika www.youtube.com. Website hapo, afu tunafanya kama tunaisend. Tukisha isend, ikitokea kwa juu hapa tunaiklik kwa ajili ya kuweza kuifungua, tunaenda kwenye mtandao moja kwa moja. Bila kusahau, kisha ingia kwenye YouTube kama unavyoona hapa, utakuja sehemu ya kusearch. Search channel yetu ya JIRIWAS Tech TV ambayo ndio hii hapa. Ikisha fungua channel ya JIRIWAS Tech TV utaklik icon ya juu. Alafu utakuja kwenye kipengele cha videos. Halafu utapandisha chini huku kuna sehemu, kuna video imeandikwa namna ya kuweza kuskip Google Pass. Ni hii hapa. Unaigusa kwa ajili ya kuweza kuiwatch. Achana na video ambayo itakuwa ina play hapa juu. Cha kufanya tutapandisha hapa, tutagusa hii title mara moja. No. Tukisha igusa hii title ya hapa, tunashuka chini. Kuna hizi link mbili ambazo zitakuwa zimejionyesha hapa. Media file, utagusa media file ya kwanza. Hapa kuna software itakuja inaitwa Apex Launch, utaigusa Apex Launch na utaanza kuidownload. Utasubiri hapa chini itakuambia kwamba hii inaweza ikawa hatari kwa simu yako. Hiyo unataka udownload, wewe utakubali yes kwamba una download hapa. Baada ya hapo tutakwenda kusubiri tuangalie Apex hii download na kuinstall kwenye simu hii ama la. Hii hapa inamaliza. Okay, ikisha install tutaacha, halafu tutarudi tena nyuma. Tutakuja kutype tena hapa juu. Software inaitwa ni Google Account Manager.
tutaisearch. Google Account Manager kuna hii ya kwanza hapa. Android ya simu ni 8.1.0 ndo Android yake. So tutatafuta hiyo file ya Android hiyo. Kuna hii hapa. Tukisha fungua hii kwa ajili ya kudownload Google Account Manager, tutakuja kuisearch sasa ili tuweze kupata ile software. Tutaangalia na server ama kitu tunachokitaka katika simu. Kama hapa ni Google Account Manager, hii hapa tutaklik hii kwa ajili ya kuweza kudownload. Inatuambia kwamba ita download baada ya sekunde hizi kuweza kuisha hapa, itaturuhusu kudownload. So kwa hapo ita download automatic, tunaruhusiwa kuweza kurudi nyuma. Na pia kuna faili lingine ambalo unatakiwa kulidownload, ambalo faili hili linaitwa Quick Shortcut Maker. Quick Shortcut Maker. Kama hivyo, halafu unaisearch. Ikifunguka Quick Shortcut Maker, unakuja kwenye hiki kipengele cha kwanza kabisa, ndio yenyewe link ilipo. Halafu utakugusa hapa latest version. Halafu uta download. Itakuuliza tena hapa, utaklik OK. Software itakuwa imesha download yote. Tutaklik upande wa juu na kutafuta kipengele cha download. Tumeshindwa kufika kwenye mafaili ya simu kwa kuwa simu hairuhusu kufika huko. Tumedownload Apex Launch, tutaiklik Apex Launch kwa ajili ya kuweza kuinstall. Baada ya kuweza kuinstall hii Apex Launch, tutaklik sehemu imeandikwa open. Tunakwenda kuona sasa simu inatuleta kwenye mfumo wa kawaida ambao imeshafuta kile kipengele cha mwanzo cha Google Pass. Haituambii tena welcome, bali tunaona mafaili ya simu hii kwamba inaturuhusu kutumia hata simu. Lakini ukifika stage hii sio kwamba umemaliza. Hapa hii ni stage ya kwanza. Ukiizima tu simu hapa inakwenda kuanza moja vile vile. Kwa hiyo cha kufanya, utaenda kwenye file ulizozidownload, ambapo tumedownload software ya Quick Shortcut Maker. Download. Kuna Quick Shortcut Maker hii utatakiwa uinstall. Utapiga done. Alafu tutakuja kuna file ya Google Account Manager. Install. Tutapiga done. Na baada ya hapa tunakwenda kufungua hii Quick Shortcut Maker. Hii hapa. Hapa Quick Shortcut Maker inaweza ikafanya kazi kwa software mbalimbali, ambao unatakiwa uje hapa juu select sehemu imeandikwa activities, alafu andika sasa ile Google Account Manager. Google Account Manager utaifungua, na baada ya hapo zitakuja hizi Google Account Manager nyingi. Utakachokifanya, utakuja sehemu ya email na password. Email and password hapa utaiklik hivi. Halafu utabonyeza hapa try. Hii sehemu ya hapa itakwambia uwe na option ya keyboard. So tukiona hapa tutype password na hatuna password tulioiregister, ni kwamba simu hajatuwekea sign in hapa chini. Cha kufanya, tunarudi tena nyuma mara moja, tunatafuta software ya kuweza kuingia kwenye mtandao. Tutumie software ya Chrome.
Tutadownload software inaitwa menu button. Menu button tutaisearch. Tutakwenda kudownload software hiyo ya menu button. Click sehemu ya download. Tuna download hiyo hapo, tunapiga okay. Tayari menu button imekwisha download, tunakwenda kuinstall. Tukiinstall alafu tunapiga open. Kwenye sehemu ya open tutawasha hapa juu kuweza kuiwasha iwe on, na kuna baadhi ya vipengele hapa tutakuja huku tuiweze kuiruhusu. Tutai switch on. Halafu tutarudi nyuma kwa ajili ya kufanya setting ndogo. Restore keyboard during input, tutaisave. Fix the position. Automatic moving widget screen. Alafu tuta display. Tutairuhusu software iweze kupata permission kwenye simu. Display the settings screen. Tutakuja kuiswitch on. Tutarudi nyuma. Tayari imekwisha kuanza kuonekana hapa katika simu. Tunaona tumegawanya hii screen. Tunakwenda tena katika software ya shortcut maker ambayo iko hapa. Hii hapa. Tutaandika tena ile Google account. Tutaifungua. Halafu tutatafuta ile sehemu ya email na password. Tutaibonyeza hapa try. Tukisha bonyeza try, tunaona ile keyboard ipo hide. Tutakachokifanya tutabaki mara moja, tutaklik sehemu ya chini hii. Na baada ya hapa tutaruhusu keyboard yetu iweze kufanya kazi. Halafu tuta sign in kwenye browser. Tuna log in kwa kupiga okay. Hapa simu itaturuhusu kuweza kuingiza email mpya tofauti na ya zamani ambayo tunaijua. Hapa email nitaandika email yangu. Hiyo hapo. Tutapiga next. Sehemu ya password utaandika password. Sehemu ya password tutaiandika, alafu tuta click sign in. Itakwenda kusave account kwenye simu. Mpaka hapa inakuwa imeshakwisha save account. Kwa cha kufanya, tutakuja kwenye setting, tutaangalia baadhi ya vipengele kama vitakuwa vimekwisha funguliwa. Tuta click about phone, building number.
bado, lakini kwa position hizi ni kwamba inaturuhusu. Kwa cha kufanya hapa katika simu, utabonyeza power button bila kuiachia. Hii power button ukisha ibonyeza, kwa tunakuja tuna restart hii simu. Baada ya kuzima tuna restart. Itazima na utasubiri hadi iwake yenyewe.